Uteuzi wa wanachama wa tume ya kusimamia huduma ya polisi uligonga mwamba baada ya vinara wawili wa serikali Mwai Kibaki na Raila Odinga kutofautiana kuhusu orodha waliofuzu. Bunge baadaye ilitupilia mbali majina hayo. Hadi kwa sasa hakuna juhudi za kufufua upya shughuli hiyo ya uteuzi. Halmashauri ya kuchunguza mienendo ya maafisa wa serikali inasema sio lazima tume hiyo ibuniwe ndipo inspekta mkuu wa polisi atauliwe. Inspekta General kulingana na sheria sio lazima awe askari polisi. Anaweza kuwa mtu yote. Hata wewe kama una qualify wakati wa applications ikifanywa unaweza ku apply anybody. It can be anybody, a civilian. Cha muhimu ni yeye ni mtu ambaye anaheshimika. Na mtu ambaye ataweza hii kazi, awe mtu wako na integrity, mtu ambaye anaweza ku inspire confidence. Kulingana na katiba, inspekta mkuu anapaswa kuwa ameteuliwa kufikia tarehe 27 ya mwezi huu, ambacho ni kipindi cha miaka miwili iliyotolewa na katiba. Wakati sheria inaingia ya National Police Service Commission, National Police Service Act, within 14 days, siku 14, ofisi ya rais ikishauriana na ofisi ya prime minister watengeneze selection panel ya hao maofisa ambao nimetaja hapo mbeleni. Alafu hiyo selection panel ianze utaratibu wa recruitment ya inspector general. Kwa hivyo sio lazima National Police Service Commission iwepo ndio inspector general ateuliwe. Ibara ya 6 kifungu cha 3 cha sheria za mpito inasema kuwa iwapo tume ya kusimamia huduma za polisi haitakuwa imeteuliwa kufikia tarehe ya makataa iliyowekwa na katiba, rais atatumia mamlaka yake chini ya katiba kongwe na kumteua mkuu wa polisi. Swali inayoibuka ni je, kuna njama ambayo imekuwa ikipangwa kuchelewesha uteuzi wa inspekta mkuu pamoja na tume hiyo? Are we going to put this very important players in this process? Are we going to put them in place when? 2 months, a month before the election? Huku baadhi yao wakidai kuwa hawawezi kuwa na mkuu wa polisi ambaye hana tajriba wala taaluma yenyewe, tarehe 27 inawadia. Wakenya wako macho kuona iwapo kifungu cha 246 ya katiba mpya ya kuchagua inspekta mkuu na naibu wake itafuatwa. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.